Mkaribishe Peter Kenneth. Nako pale nyuma Peter Kenneth. Como de dorida leke kumanwa. Akoro de vito leke kumanwa. Ura kaidia neonge leunyete ite. Dare amore anore uneidhiru. Omo de dauga leke tumanwa. Adwaru aremurega. Nekweda monyo niye jeshi la baba, jeshi la baba. Jeshi la baba, jeshi la baba. Kweda kumwero. Adwaru are. Motika hetie. Tare tisa. Mwezi ya nane. Tusibahatishe. Tupatie. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura. Tuko pamoja? Twehamwe. Jugio. Tupelekane vijana hapo. Niseme hivi. Tukichagua Mheshimiwa Raila, yeye atachunga inchi. Wale wengine watabomoa. Wale wengine watabomoa. Tuko pamoja? Atashi yake ni megwe katia. Kogu ndia na komodhaitha. Mweri keda. Mweri wa kanana. Mwakoyo. Idhuwa de tumere. Tohe Raila Amolo Odinga. Sasa. Gai wa muayo atole na inywe. Tohe na sabi. Skiza. Tuko na Sabina. Tuko na Martha. Tuko na Tuju, tuko na Mheshimiwa Kimani. Kandi watawasalimia sasa. Mheshimiwa Sabina Wanjiro Chege. Nego kena, nego kena, nakoma.